So kichaa mama, kwa macho yangu mawili nimeona ukimtupia mabusu yule kijana. Ah, Recho. Unajua mimi yule ni mtani wangu. Kwa hiyo nikiendaga pale huwa tunataniana tu. Wala hamna chochote mwanangu. Na baba anajua. Kwa hiyo nataka kumwambia babako na hili, si ndio eh? Nikiamua mna kunizuia. Unajisahaulisha si ndio eh? Hivi unajua kama ulibakwa na babako hajui pia. Au unataka nimwambie na hili? Na akilijua hili, hata kama utamwambia la kwangu. Hawezi kukuamini. Sawa. Tutaona. Changamka, mimi nataka niondoke na mishe zangu. Hizo haraka zako zisubiri. Sijui hizo mishe zako zote zinasubiri hapa. Kuna hela ya Moses imepotea. Na tunataka tumjue mwizi ni nani. Eh? Sasa una akili kwa leo? Yaani hela za Moses sasa mimi zinanihusu nini? Yaani unanisimamisha hapa mimi na mishe zangu unaniambia kusoma swala hela za Moses? Wewe vipi una akili kwa leo? Ndio hela za Moses na hakuna hata zinayemhusu. Lakini kila mtu atasachiwa mundani tumjue mwizi ni nani. Mimi nimemsachi mama ni kuogope wewe. Tunakusachi mundani au toki hapa. Umsachi nani? Hebu jiheshimu mimi na mama. Wewe njoo hapa. Jishauwe hapa. Oh. Wewe hebu jiheshimu. Bwana ngeuka huko wewe. Ona unaingia wewe vipi bwana wewe?